Kalibu katika electronics, katika uwanja huu wa electronics ya. Kwa leo nataka tushare kuhusu mambo mbalimbali electronics. Tutaongelea vifaa vidogo ambavyo kwa pamoja vikiunganishwa katika mfumo maalum tunapata circuit, na bado zikiunganishwa zaidi tunaenda kupata vifaa ambavyo tunavitumia kwenye majumbani kama masabufa, televisions, pasi na vifaa vingine. Kama unavyoona hapa, kwa hiyo nitaanza kuongelea kimoja kimoja na kutoa taarifa chache kuhusu hicho kifaa, lakini kwa maelezo zaidi tutaendelea kujuzana. Kwa usisahau kuweka alama hapa ya kengele ili kujua kila ninapokuja kuelezea kifaa kimoja kimoja unakifahamu namna gani ya kukitesti na kila kitu kuhusu hicho kifaa. Kifaa cha kwanza tutaanza na speaker. Kama unavyofahamu, speaker ni kifaa ambacho tunavipo kwenye kwenye vitu vingi sana kama televisions, sabufa, inatoa mziki, sauti ya mimi. Kwa hiyo ili uweze kupata output katika speaker yako, I mean katika sabufa lako, lazima uwe na speaker ndani. Umeona? Kwa hiyo kuna kuwa na nyaya ambazo utaziunganisha hapa ili uweze mziki uweze kufanyaje? Uweze kusikia mziki. Kifaa kingine ni hii hapa, liquid crystal display LCD. Tunafahamu kwenye vitu vingi ambavyo screen nyingi lazima, maana yake tunaongelea display kama hizi multimeter. Hata kwenye sabufa pale tunakuta kunakuwa anaonyesha namba nini na nini, kwa hiyo ni vitu vya ni display zile. Kwenye televisions zote hizi ni display. Kwa hiyo hapa ndio unapokuta mtu unaunganisha input zako ili uweze kupata result katika hii screen. Unaona? Kitu kingine ninachotaka kuonesha ni connector. Hizi ni cable connector, nyaya. Maana yake kama nyaya zikiwa imekatika kama hizi, unataka kuweka joint. Maana yake ukishaziunganisha kama hapa unazichomeka huko ndani na kubana na pliers. Maana yake ukishaziunganisha hivi unazipagi huko ndani. Alafu zini unaweza kubana na pliers huko. Kwa hiyo zinakuwa zinajibana huko ndani. Inazuia hata kama hii joint isiguse kwenye circuit. Maana yake itapiga short. Umeona? Kuna za mundu ambazo zinatumika katika minyaya mikubwa mikubwa kwenye umeme mkubwa na umeme wa kawaida pia. Kifaa kingine kuna transformer ambazo tunazitumia sana kwa sababu umeme wetu ni nini? Umeme wetu ni unaokuwa ni umeme kuta 230 240, lakini tunataka tutumie, unakuta ni voltage 12 tu ndo ambazo unazihitaji, lazima utumie transformer kwa ajili ya kupoza, ku step down au ku step up, lakini sisi tunadili sana na ku step down. Kifaa kingine kuna battery, hizi DC source kwa ajili ya vifaa mbalimbali kama saa hizi kwenye radio au kwenye remote. Kama hizi tunazitumia kwenye multimeter zetu zinatumia sana hizi 59 volts volt size, kwa hiyo ni voltage source. Pia tuna buzzer hizi kwa ajili ya kutengeneza, zinapiga mlio. Unaona, zinakuwa na mlio kwa ajili ya kutoa kama ala, yani inaashiria kitu fulani kulingana na kwenye kifaa fulani. Kama ikiwa kwenye multimeter au maana yake kilio inakuwa kama kipimo cha continuity, lakini kama hivyo inakuwa inaashiria maana fulani kulingana na kifaa. Hizo ni buzzer. Pia tuna hizi vitu kama button, vipo kwenye vifaa mbalimbali kama huu button, push buttons, nazo tunazitumia kwa ajili ya kuruhusu umeme uflow katika circuit. Umeona? Okay, tuna microphone tunatumia katika simu, katika hizi microphone hizi za kuongelea, kupazea sauti. Kwa hiyo nizi tunazitumia katika simu ili uweze sauti yako iweze kuchukuliwa kuingia kwenye simu na kuweza kurushwa kwenye simu nyingine. Kwa mtu ambaye lazima uwe na microphone kama vi device kama hizi ambazo kama hapa, maana yake unaongelea hichi hapa hichi. Umeona? Okay. Pia kuna hizi bridge rectifier kwa ajili ya kuconvert AC to DC. Maana yake huko kuna kwa ziko terminal ngapi? 4. Hizi za pembeni ni unaingiza AC, za katikati tunatoa ni DC voltage. Ni sawa sana hii hapa. Hii hapa sema hizi hapa umekuwa tayari umeshazi design moja kwa moja, maana yake iko kama hii system iko huko ndani. Umeona? Wewe una convert AC to DC. Zinakuwepo sana katika circuit zetu kwa sababu tunatumia DC katika masabufa, tunatumia ni DC, lakini umeme unaokuja ni AC. Kuna hizi DC monitor tunazitumia pia kwenye vitu kama mafeni, lakini hizi hapa ni ndogo. Hizi tunatumia katika vitu kama deki, tunatumia hizi. Kuna za mundu huu ambazo hizi ni kwa phase monitor, yani ina rotate katika engo, maana yake inaweza ikatoka hapa mpaka hapa ikarudi tena hapa mpaka hapa, tofauti na hizi ambazo zinazunguka mzunguko mzima. Hizo ni DC monitor. Pia tuna resistance. Hii hapa ni variable resistance, ni potentiometer, maana yake ipo mundu wa potentiometer. Umeona? Kwa hiyo kizungusha hapa una change resistance kwa sababu na
kama ilivyo kwa potentiometer inavyo change resistance, na hii pia ina sifa hizo. Lakini pia tuna resistor za kawaida kama hizi. Hizi zote ni resistor kwa ajili ya kuresist flow of currents, umeona umeme uflow, yani ile speed ya umeme isiwe kali sana. Kwa hiyo hapa ina oppose the flow of current. Tuna capacitor ambazo ziko, kuna polarized na non polarized, maana yake zingine zinakuwa na negative na positive, lakini kwa hizi ambazo kama hizi hapa, hizi zinakuwa hazina positive na negative, umeona, zinakuwa zenyewe unaweza tu kaweka kwa muundo wote. Lakini kwa hizi ambazo ni polarized, lazima ujue kwanza terminal ipi ni positive, nyingine ni ipi ni negative, ili uweze kuunganisha katika circuit. Zaidi hapo, maana yake unaweza unaua circuit au unaua capacitor, kwa sababu itakuwa unaicharge in reverse. Kazi zake ni ku store charge, umeona. Kipindi umeme unapo flow katika circuit yenyewe, inajicharge kwa muda mfupi sana, tofauti na mabetri ya kawaida, na pia ina uwezo wa kurelease hiyo charge kwa muda mdogo, yani muda mfupi inakuwa inaicharge hiyo kwenye, ina supply hiyo charge katika circuit. Circuit inakuwa ina uwezo wa kufanya kazi kwa muda mfupi sana inapokuwa kipindi ambapo umeme umekatika. Ndio unakuta television inapoteza mwanga wake, umeme ukikatika inapoteza mwanga wake hafifu, mdogo mdogo, umeona. Tuna nini, transistor, mini transistor pia, kwa ajili ya kufanya kwa amplify, kwa ajili ya kuregulate, kwa ajili ya kutumia kama switch, zinatumika katika kwa matumizi mengi sana, umeona. Hizi transistor ambazo zinaweza zikaa, zipo za aina nyingi pia kulingana na kampuni, umeona. Lakini pia tuna regulator, nazo unaweza kwa muundo fulani unakuta zina tuna hapana, hii ni transistor, maana yake zinafanana sana, regulator zinafanana na hii hapa. Hii hapa ni regulator kwa ajili ya kuregulate voltage, umeona, kuregulate voltage. Na hii hapa pia sema utaweza kuzisoma, zinakuwa zinaandikwa hapa, kama hapa kuna 7805, manake ile 05 manake yenyewe inakuwa inatoa output 5 volts, manake hizi regulator voltage regulator, manake yenyewe inachukua input katika range fulani, small range, kuanzia tuseme 5 mpaka 30 40, manake waga izidi hapo, unyone. Kwa hiyo voltage ikiingia kuanzia 5 mpaka 40, lakini wewe unataka output yako upate voltage 3 tu, unyone, manake itakuwa inatoa voltage 3 constant, haivari hata kama huku ilikuwa inaingia 40 ikachange ikawa 30, bado huko utaendelea kupata voltage 3, maana kile regulator inatoa constant output voltage, hata kama huku kuna vaga, lakini huku inatoa constant, ili mradi tu sishuke zaidi ya output unayotaka. Lakini kama unataka voltage 5, maana yake hii huku inabidi ianzie at least 7 kupanda juu mpaka 40, ikishuka ikiwa sawa sawa na 5 yenyewe inakuwa haiwezi kufanya kazi. Lakini pia tuna is LED diodes, light emitting diode. Lakini tuna diode pia za kawaida kama zina diode, ambazo ni hizi hapa hizi, kwa ajili ya kufanya umeme uflow katika direction moja, one direction, umeona, uflow katika in reverse direction, maana yake umeme huku unatokea huku una flow huku, ndio maana wameweka hichi kidude, kuna haka kamstari kuonyesha kwa umeme unatokea huku unaelekea huku, umeona, umeme unakuwa una flow katika one direction kwa sababu ya hii diode, hauwezi kurudi in reverse. Kitu kingine ambacho tutaongelea, kuna hizi relay ambazo zinatumika katika circuit zetu nyingi sana. Kazi zake sana sana ni kuzuia, kama unakuta katika circuit upande mmoja unahitaji voltage kiasi fulani, kwa hiyo kazi ya relay ni kuprevent circuit moja na nyingine ambazo zinahitaji voltage tofauti zisiweze kuingiliana katika matumizi. Kwa hiyo ina prevent ile low voltage circuit isiingiliwe na high voltage circuit, maana yake zikiingiliana inakuja inatengeneza shida, short na vitu vingine. Tuna inductor ambayo nayo inakuwa the same kama nini, kama capacitor, zote zina store charge lakini katika muundo tofauti. Hii hapa katika electric charge, lakini hapa ina store katika electromagnetic fields, umeona. Kwa hiyo yenyewe ina store charge, alafu umeme unapokuwa umekata ina release zile charge ili system circuit iweze kufanya kazi kwa muda mfupi, yani izime taratibu taratibu, isizime ile kwa ushtukizo, maana yake vifaa vingi vinakufa kama ukivishtukiza. Kwa hiyo inasaidia katika kuprevent vifaa visife. Pia tuna hizi, labda hapo unaona kuna hizi IC integrated circuit au chip, umeona, zina matumizi mengi kama amplifier, pia regulator, oscillator, umeona.
ambazo tunazikuwa tunazichomelea katika circuit zetu au unaziplug katika IC base kama hizi hapa hizi. Maana yake kama hapa imepata shida, imekufa tuseme kwenye circuit zako, kama hii ilikuwa inafanya kazi kama amplifier ku amplify signal katika speaker labda, imekufa, unaichomoa ile iliyokuepo, then unaiplug mpya, una replace USB 1. Unaona? Ukishaiplug hapo inaendelea kufanya kazi. Hizi ni IC. Na zipo za muundo mwingi kulingana na matumizi, na pini zinakuwa tofauti. Hizi pini zinaweza zikawa 12, 20, 16, 40, inalingana na ukubwa wa matumizi yanavyohitajika. Tuna hizi vifaa kama Arduino, ambapo hizi Arduino Uno kazi yake sana ni katika mambo ya programming, ku input code, kukodi katika microprocessor. Maana yake unakuwa na microprocessor unataka kuipatia kodi, maana yake tunatumia hizi Arduino. Hapo una plug wire ambao unatoka katika nini, katika computer, unauchomeka hapa, afu then una apply kodi zako, zinakuwa zinaingia katika system yako ili kifaa kiweze kufanya kazi. Okay, pia tuna waya. Tunaona tunasahau waya zenyewe, waya kwa ajili ya kuwezesha umeme kuflow kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa sehemu nyingine. Umeona ambazo ndio kama hizi za muundo, zipo za muundo tofauti. Na tusahau pia kuna PCB, printed circuit board, printed kwa sababu ya hizi njia ambazo zinakuwa zimeprintiwa humu, zimeprintiwa, kwa hiyo umeme unakuwa unaweza kuflow katika hizi njia. Umeona kuna sensor kama hizi, zina sense for light, infrared zile. Umeona zinakuwa zina uwezo wa kusense for light. Kuna hizi device kama hizi kwa ajili ya kusense signal za simu za mawasiliano. Pia kuna fuse kwa ajili ya kuzuia nini, kuzuia circuit isiungue pale ambapo umeme unakuwa unafanya nini, unapokuwa unazidi. Maana yake kama hii hapa, hii inatumika katika circuit kuzuia umeme usizidi. Hii hapa fuse, najaribu kuitoa hapa. Inakuwa na kanyaya kwa ndani ambako kakiungua, maana yake umeme huwezi kuvuka hii junction kwenda upande mwingine. Umeona? Okay, kwa vifaa viko basic, vifaa ambavyo ni vya msingi kuvifahamu ni ambavyo viko hapa. Labda kama kuna vio vichache ambavyo lakini vyote na vile ambavyo ni vya msingi, basi najua kuna vingine, lakini kuna vile ambavyo ni vya msingi kama hizi ambavyo viko tuko navyo hapa. Kwa hiyo kwa leo tu nimetoa maelezo machache kuhusu hivi vifaa na majina yake, lakini kwa video zinazofuatia tutaendelea, tutajuzana kiundani, maana yake tutaanza kuzama ndani kwenye kapasta, kuna nini, inatumikaje, unawezaje ukaitumia multimeter katika kuicheki mbovu na nzima. Umeona katika circuit unawezaje kuicheki katika circuit. Pia tutaendelea kuangalia mambo ya transistor regulator kiundani zaidi. Kuhusi usisahau katika kusubscribe, yeah, na notification hapo.